Kumbe nyinyi ndio mnaleta sungura na kualisha hapa kwa mlango wangu? Eh? Kama kuna wale sungura wengine mnatafuta, nishawafukuza, watafuteni huko miti. Yeah. Let's go inside. Tuna mtaa. Okay. Wewe ni mtu mzima. Unawezaje kufanya kitu kama hii? Oh. Kwa hivyo sababu mimi ni mtu mzima nikubali ulete wanyama kwa geti yangu, walishie hapa na umletee viroboto, mende na kunguni kwa nyumba yangu, sivyo? Eh?